Karibu tuendelee na sehemu yetu ya tatu kwenye simulizi yetu ile ambayo inasema sitokusahau baba ulichonifanyia mpaka nikakosa mume, na hii ni sehemu ya tatu. Sasa sehemu ya pili tuna kwamba alikimbilia chumbani na akiwa na mama yake, kisha kajifungia ndani huku kijasho kikiwa kinatoka. Muda mfupi tuna kwamba baba aliweza kupiga risasi za juu. Sasa tuendelee nayo sasa kwamba tuweze kuelewa nini ambacho kilichoendelea baada kwa kina Dani wameweza kukimbia mbio. Sasa baada ya mlio huo niliogopa sana huku nikiwa sijui kama kawaua au la. Nikiwa nimesikilizia ghafla nisikia sauti ya Dani akisema, "Nisamehe baba, sikuwa najua chochote kile na nilijua tayari mwanao kashakwambia, please usiniue. Tafadhali sana." Baba akamwambia, "Hujui kama ni mwanafunzi eh? Hujui?" Dani akasema, "Nisamehe, sitorudia. Nisamehe kabisa babangu, nisamehe kabisa. Kufumba na kufumbua, naomba macho yangu yasiwaone hapa." Ilikuwa ni sauti ya baba iliyosikika. "Nikija nikasikia habari yoyote juu ya binti yangu, kifo ni halali yako. Ondoka hapa haraka sana." Baada ya kuongea hivyo, vishindo vilisikika kwa nje. Ndipo nilipofungua mlango taratibu. Kabla sijatoa kichwa changu nje, mama alinivuta kisha akaniambia, "Kaa ndani utulie. Bado ana hasira na anaweza kufyatulia risasi." Baada kuniambia hivyo, nilishangaa sana. Iweje baba mzazi anifyatulia risasi? Kiukweli tangu nakuwa sikuwahi kukosa huduma yote kutoka kwa baba yangu, na wakati mwingine alikuwa ananipa mahitaji yangu bila hata kumwambia. Kwa mara ya kwanza nilishangaa kumuona baba akikasirika kiasi hicho. Hali iliruhusu moyo wangu kuvunjika sana juu yake. Sasa baada ya muda kidogo nilifungua mlango kisha tukatoka wote na mama. Ndipo tulipomkuta baba anaangalia TV. Alinitazama kisha akaniita akaniambia, "Kama shule ndio umeenda kujifunza ujinga huu, basi kuanzia leo hama hosteli. Utakuwa unatoka nyumbani unaenda chuo. Jioni naenda kukununulia gari lako." "Samani baba, sijawahi kufanya ujinga wote wala kijana huyo tulikuwa hatujuani kabisa. Na kuomba uniache nibakie hosteli. Kwa tumebakiza siku chache sana na muda mwingi tunakuwa tunadiscuss mambo ya masomo." Nimwambia huku nikiwa nimeinamisha kichwa changu chini. Baba alikasirika sana akaniambia, "Usinichanganye sana akili zangu. Nimekupa uhuru umeshindwa kutumia. Unajua natumia shilingi ngapi kwako? Leo nipo, kesho sipo. Napambana ili uwe na maisha bora. Lakini wewe na mama yako mnataka kuleta mambo ya ajabu ajabu sana hapa kwenye familia hii." Baba aliongea kwa uchungu sana huku akiwa amekunja uso wake. "Naomba unitoe mdomoni mwako tafadhali. Nina kwetu na hatuna shida yoyote. Ujinga gani unaonihusisha nao na wa mwanao? Sasa mimi naondoka ili utulie." Mama aliongea huku machozi yakimlengalenga machoni mwake. "Bora uondoke. Sio kuniharibia mtoto. Unamfunza nini? Ujinga uliofanya jirani mwako unataka umfundishe na mwanao, si ndio?" "Sitokubali. Na haitatokea. Labda niwe nimekufa. I swear." Baba aliongea mpaka nikaona aibu. "Hivyo mwanaume umeamka na mimi eh? Naomba uniheshimu hata kama sina hadhi yote kwako." Mama aliongea kisha akachukua mkoba wake na kutoka nje. "Ondoka na ulikuwa umechelewa kuondoka. Utanikumbuka siku moja." Mama alimjibu kisha akaniita na kunipa maelekezo mawili matatu. Kwa kweli nijisikia vibaya sana, nijaribu kumbembeleza mama lakini hakuweza kutengua uamuzi wake. Sasa baada ya kuagana na mama niliingia ndani kisha nikajifungia chumbani kwangu. Kwani sikutaka kuwa karibu na mzee wangu. Niliwasha data kisha naingia WhatsApp. Ndipo nilipokutana na message kutoka kwa Dani iliyokuwa ikisema hivi, "Kathe, Kathe, Kathe. Na kuita mara tatu. Kwa nini umenifanyia hivi? Hivi ungefurahi kuona na kufa leo, si ndio eh?" Nilisoma message hiyo mara tatu huku kila nikitaka kumjibu najikuta nakosa cha kuandika. Kichwa kiniuma huku nikiwaza na kuwazua. Na hatimaye nikaamua kumjibu, "Dani, najua hutuamini kwa kilichotokea, lakini nakuomba samahani sana. Sikuwa na lengo baya kwako. Basi ni kutokuelewana kati yangu mimi na mzee wangu. Kama kweli unania na mimi, basi hutoniacha. Na siku moja natamani kuwa mke wako, nikuzalia watoto." Hivyo ndivyo nilivyomjibu kwa kifupi tu. "Kathe, sihitaji tena kuweka maisha yangu rehani. Alimanusu wa leo hii ungekuwa mwisho wangu wa kuona ulimwengu. Kama kweli wanipenda na hukuwa na lengo baya, kwa nini hukuniambia mazingira mazima ya nyumbani kwenu? Dani, nakuomba samahani kwa mara nyingine tena. Mimi nakupenda sana. Tangu siku ile tumejuana, na wewe ndio wa kwanza kuingia kwenye moyo wangu. Please nakuomba usiniache wala kunichukia kwa hiki
kilichotokea leo. Najua unajitahidi kujisafisha, lakini jaribu kuvaa viatu vyangu uone uzito wake. Ndio utaamini kile ambacho ninachokuambia. Sina mengi mpenzi wangu, ila jua mie nakupenda. Kwa sasa ni vigumu kunielewa, ila tuombe uzima. Kama kwa unapenda, njoo tena nyumbani. Kuja naweza, lakini kwa sasa ni vigumu, kwani babako kanikataza hata kurudi hostel. Baada ya kumjibu hivyo, Dani akaongeza message nyingine. Ndipo na mimi nilipoamua kuishia hapo, japo ni baki njia panda. Sasa mnamo mida ya usiku, mara baada ya kumaliza kupata mlo, baba aliniita akaniambia nipelekee nguo zangu chumbani afusafisha, maana kuna vumbi. Ikiwezekana pitisha maji kidogo. Sawa baba, nitikia. Kisha nikaangalia chumbani na kuanza kufanya usafi. Nikiwa nimeinama huku nina deki, ghafla nilihisi mtu nyuma yangu. Ndipo nilipogeuka na kukutana na sura ya baba uso kwa uso. Akaniambia, usiogope, ni mimi. Baba aliongea kwa kiwa ameweka mikono yake kwenye mifuko ya suruali. Sasa kwa kuwa nilikuwa nimevaa sketi fupi kidogo, nilishindwa kuinama na kuendelea na usafi, hali iliyonifanya nibaki nimesimama. Mtazamaji wangu, ni kitu gani ambacho kitakachoendelea baada ya kuwa baba amemkuta Kathe chumbani akiwa ameinama anafanya usafi? Usikose sehemu ya 4 ambayo itakujia hivi punde. Msimulizi wako naitwa Dr. Tobias. Asante. Asante.